wanafunzi wa kisiasa katika eneo hili la Mlima Kenya wamemtaka Rais William Ruto kutotekeleza hatua za kutoza ushuru zilizopendekezwa na waundaji wa bajeti katika mswada wa fedha wa mwaka huu, wakionya kwamba watasababisha taifa kukwama kiuchumi. Bunge la kitaifa limeidhinisha bajeti ya shilingi trilioni 4.6 ambayo ni ya juu zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Kenya, takwimu ambayo ni mteremko kutoka kwa taarifa ya awali ya sera ya bajeti ya mwaka wa kifedha au huu wa 2024-2025. Wanasiasa kutoka bara hili wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Thika na spika wa bunge la kaunti ya Kiambu Stephen Ndicho walikaidi kuwa kuanzishwa kwa ushuru mpya kunaweza kuwafanya Wakenya kuumia zaidi, na kuonya mamlaka ya ushuru ya Kenya almaarufu KRA itashindwa kufikia malengo yake ya mapato. The bill is passed. I'm warning the people of Kenya. You shall cry with one eye closing the other. I saw the IMF and World Bank report this morning. They are warning President William Ruto that the taxes that he is proposing in that bill are impractical. They are in and they cannot be implemented unless you want to kill a whole population. So we were to tell them in this meeting, not to tell us that they didn't read it, like the 2023 finance bill. This one, we were to tell them, and we are telling them, Wanjiko has read this bill. And Wanjiko has seen this bill is a bad bill for Wanjiko. We have also come to remind our people that the power belongs to them. The power belongs to these people. And therefore, when you look at the taxes, the KRA agenda, that every mama now, because I can speak on behalf of mamas, we are not able to cook for our families. It is chaotic. We cannot afford a meal, and the taxes are just too much. And therefore, let's come back. Let us reason together. Let's know how the future will be. Because as we talk now, kila mtu analia, hakuna kitu ya kula. Tuko na njaa. Kwa mheshimiwa Gachagua, DP, our DP, tunajua makosa yenye ulifanya, tuliona kweli, ulidanganywa kama sisi wengine, but we request you to go back and apologize to Mheshimiwa Uhuru. He is our former president, he deserves the respect, na hakuna kitu unaogopa when you talk to your people. Na sasa mpenzi mtazamaji, tuangazie jinsi shilingi ya Kenya ilivyo.